staili ambazo ukizitumia basi utachelewa kufika kileleni. Ya bwana, kama ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi nakusii uweze kusubscribe hapo chini. Na katika video hii bwana, nimekuletea staili muhimu ambazo unatakiwa kuzitumia wewe mwanaume ukiwa na mke wako kitandani, ili zikusaidie kuweza kuchelewa kufika kileleni. Ya bwana, sote tunafahamu kwamba kuna staili nyingi sana za kufanya mapenzi ambazo watu wanazitumia kila siku. Ya bwana, lakini unakuta staili hiyo kuna wakati zinatoa changamoto. Unakuta mtu anawahi kufika kileleni, mwisho wa siku mwanamke anakosa furaha, ya maugomvi ndani ya nyumba. Ya bwana, tumia staili hizi. Staili ya kwanza ni kuna nazi. Nafikiri watu wengi tunaifahamu kwamba mwanaume unalala kichali chali, mwanamke anaukalia kwa juu, zeni anakupa na kuna nazi, atakata viuno, atafanya nini, atajua yeye. Ya bwana, ukitumia staili hiyo basi itakuwezesha wewe kuweza kuchelewa kukojoa. Ya staili ya pili ni dogi staili. Dogi staili ni mwanamke anainama na bongoa, afu mwanaume unaingiza. Ukitumia staili hiyo pia ya dogi staili, basi inaweza kukusaidia kuweza kuchelewa kufika kileleni. Ya bwana, nimekutajia staili hizo mbili ambazo ukizitumia, ukianza kuzitumia pale ambapo mnaanza kufanya mapenzi na mke wako, basi zitakufanya uweze kuchelewa. Ya lakini ukitumia staili ya kifo cha mende, yani ukianza na hiyo, basi wewe utawahi kumwaga mapema. Ya bwana, kwa sasa mimi na saini out, tukutane wakati mwingine tena. Kikubwa na kusiweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unifollow mimi msanuaji wako, natumia tino la Diva Eats kupitia ukurasa wangu wa Facebook pamoja na Instagram kama tino la Diva. Ya bwana, kwa sasa mimi na saini out, tukutane wakati mwingine tena. Ya.